Eti kama wewe mwenye una sasa wewe kuwa mimi mimi nikuwe wewe. Tumekosana if I call you unafa unashika simu. Choka! Nimechoka kubeba familia yako. Yes, amekuja kukuambia usiku kasikula anaonekana na wanawake. Nini? Mimi nakwambia hizo ni za ndani. Na nimerealize kitu tumeanza kuanzia jana. Uko na pressure. What is the problem? Chakula iko, kila kitu iko, watoto wako wanafurahia. What is the problem? Nini ndo shida? Niko na stress. Stress gani? Mama anateseka na ile loan yake. Finally 3 months hajamanage kulipa. Imagine bro pia job imeishia. Sasa hata ana kazi, anafanya tuzi kazi za kuitwa. Alafu mko yangu jana sijui amegongwa na pikipiki, sijui alikuwa anaenda wapi. Hana hii part, imeanguka yote, ni nyama tu iko nje. Let me ask you a very simple question. Kwa sababu you're talking about your brother, you're concerned about your brother. Hiyo kazi nimeisha, si ni mimi nilimpa hiyo kazi. I'm the one who gave him that job. Kijana mkono wake refu anaiba kila kitu. Hawachi kitu haizi ona angalie. Talk about ule anga wako mwenye amegongwa na pikipiki. Sio juzi mimi ndo nilienda kujaribu juu na chini bibi yake akizame ndo nilipa maternity. Hatujaongea hata kuhusu hizo maneno zote 5-6. Ule kazi yako mwenye amegongwa na ng'ombe akipelekwa hospitali bado mimi ndo nalipa. Matanga nilikuwa ni ya dada ya nyanya yako. You know what? Hey. Sikiza. Sijaolekea, sijaoa familia mzima. Ukikuja nimeoa you are a bad new yourself alone you are a bad to me. Wewe mwenyewe kufeed wewe na kutake care of you, you are a bad to me. Sijaoa familia yenu yote. With all due respect, nataka tusikilizane. Nilipa mahari biashara tulizimanzana. I will do it out of good heart ya kurudishia familia yako. But sote kila saa unaniambia mtoto wa mjomba wako alishikwa kwa kodi yake. Mimi ndo bado nilienda kumbail out. Atutai kachini kama familia tukae chini tuketi chini tuseme tunatengeneza familia yetu kivipi? Wewe sister yako si amekuwa akisumbuka na kuzana nimekuwa nikimuombea. Maombi? Eh. Maombi ya kila mtu. Najiwekea, watu wanaongeana. Ananiletea lawama zake najiwekea sitangazi. Wewe ukifanya tu kitu moja hivi ushaanza kutangaza. Ni nini? Nimechoka. Ukikuja kunioa huko najua kwetu niko. Mzigo nimechoka. Mashida. Babangu aliniambia kwamba if you come out from mimi mwenyewe nimetoka kwa poor background family nimejijenga nimefika hapa nimefika hapa. Siwezi kuingia kwa hiyo laana yako kwa hiyo. Mahari kila time unaniletea kama. Maana hari hata mpaka leo hujalipa yote. Ni nini uko hivyo? I am not married to your family. Nimekutana kwa I am not married to your family. You nimekwambia wewe ni mzigo peke yake. Wewe kukubeba ni mzigo madam. Kukubeba wewe ni mzigo watoto wako kwa hapa hivi. Lazima niwalete audition na kulipa. Mimi nilijizalisha. Sikiza. Nataka tukue na amani kwa hii nyumba. Tafadhali nimechoka na mzigo ya hii jamii yako. Ninabeba kila siku mzigo. Nikufe. Nikufe unizike. Nikufe unizike kwa sababu ya familia yako. Ah, unanitemea mimi. Juzi, sikiza, anko yako, anko yako juzi. Anko yako juzi alifanyika nini? Aligongwa na pikipiki. Akigongwa na pikipiki nichukue kwenda kwa wana watoto wasichana wako wajoleke kwa mabwana zao wasaidie. Dada yako akifungiwa nyumba na bwana yake nini li happen naye? Ulilipa. Sijawa familia yako madam, tafadhali tuheshimiane. Na nikuulize, hiyo kelele yote ni ya nini? Kelele ni ya kwamba nimechoka. Nimechoka kubeba familia yako. Nimechoka kuwabeba kwa mgongo. Hii ni mambo gani hii by the way? Hata familia yangu hawapati service kama mimi by the way. Walipata vile wamelea mkijana wao amefika penye mbele. Una madugu kwenu wewe? Nimekuacha sana. Nimekuacha sana. Mimi sikwambia mama yako azae wezi. Wale madugu zako wanasumbua. Nimekuacha sana baba Tif. Usiende sana. Usiende sana. Mimi sikusema uko yenu by the way wakosa kwenda shule wakwe mzigo kwa pengine. Ukikuja kunichukua kwa boma huko kongo najua vile boma inaka. Mimi ndo namsema mbele mzigo kujua nitabeba mzigo kama ningalawi ningejitoa ningaachana hiyo mzigo. Eh. I regret. Kama na urembo iko na mzigo. Na regret. Na regret. Hata mimi na regret kama ujui, kama hujawahi jua kwa sasa. Na regret.
Ningeolewa na wale wanaume wenye wamejiweza, wenye wanajijua. Sasa hii hata singekuwa nasumbukana na vitu ndogo ndogo kama mtu. Oh, labda nikwambie kitu moja. Let me ask you something. Now stand wenu wazuri wenye madada zako kwa boma mwelekea na nitajiri. Mimi. Munapata lana ya familia ya poverty. Na ni walidhani ni mimi niliolewa na tajiri. Kumbe. Sasa nakwambia, ikikuwa ngumu madamu, rudi kwenu kwa hiyo laana ya kwenu. Mimi usinibebe hiyo laana. Najitoa kwa hiyo laana officially. Ungeni wacha vile ulilipata nikiwa msichana ningerudi kwetu. Sasa hivi ushanifanya mzazi nimekuzalia watoto wangapi? Watatu. Watoto wangapi? Nirudiaje? Nani alikwambia kwa ndoa lazima kama watoto wamezaa lazima tukwende? Usiniletee hiyo. Nani alikwambia yako? Usiniletee. Kisa sasa tutakumaliza maneno. Sibebe familia yako. Sijaoa familia yako nimekuoa wewe. Ukinioa vizuri familia ina exist. Lazima ujumuike kama mwanaume. Chukua jukumu. Jukumu gani? Hiyo ya kukua mwanaume. Hiyo mimi ndio first. Kwa madada zako na ndugu zako unaona kuna mtu mwenye anafanana na mimi. Mimi ndio first bondo waezi fanana na wewe. Wewe jiangalie kwa kioo, acha kunichekesha. Ndio namaanisha kwamba mimi sio mtoto wenu. Najaribu kukuambia kwamba I'm not part and parcel of your family. A cast family that wamekelea mzigo wa nini? Kwani mlikuwa mnabadilisha mimi ndo ni kweli kitaka uchumi kwenu kwa mesheni? Mnabadilisha kitaka uchumi? Mimi pia ni mtoto wa mamangu kama vile ni mtoto wa mamako. Kila mtu acheze kwa mlango wao. Hivyo penye unajifanya kuna watu. Wewe ndio hata kwenye at least unakali kama uko na msimamo. Mandugu zako wanakaaje? Mandugu zangu wote wanafanya kazi na waimi kama mandugu zako. They don't steal. The fact that my brother stole once does not mean that he ni mwizi. Kwa hata nasikia kuna historia wapo kukimbia usiku. Usinijaribu imani. Tuheshimiane. Sikiza mada. Tumemaliza kwa kusema hivi. Sai ni wakati wa kulala. Wakati wa kufanya nini? Wa kulala hivi dunia yangu. Lazima nikoje nalala na kulia. Familia yenu wajipange. Kama wanapomana na laana familia kwa laana. Lala. Sijawa familia. Lala. Sijawa familia. Sijawa familia.